muda wewe capacity yako. Kama ulikuwa unazunguka Kenya nani mzima 30 wards. Sasa wewe unaomba kiti ya wards 4 pekee. Wewe ukishindwa kwa hiyo kiti sijui shida itakuwa wapi. So mimi nakutakia kila laheri. Na mimi nimesikia mjumbe ya hapa, nimekuendorse tu sasa kwa sababu nimesikia mjumbe wa hapa anataka kuwa senator katika kaunti yetu. Na pia huyo mimi nitasupport yeye kwa sababu yule senator afai hapo area saa hii amekuwa mtu wa kunua. Hawafanyi kazi, pesa ajaleta hapa na yeye ni mtu ya vitina tu akikuja mheshimiwa nataka na wewe afia senator wetu. Bado tunamtafuta, hatujamuona hapa, pesa haijafika, 3 months pesa haijafika kwa kaunti, na yeye ni mtu wa vitina. So huyu Alex, hata kama alikuwa amepotea potea kidogo, alikuja kuomba hiyo ya senator hiyo, mimi nitapatia endorsement aendelee namna hiyo. Kwa sababu tunataka viongozi who can be able to deliver. But I want to give you my word, Deborah Kirin, I wish you well. Na Mungu akubariki wakati naendelea kuomba kitu hiyo.